Sasa waweza kutengeneza poster, thumbnails na picha yoyote ile kutumia simu yako tu. Kaa na Samalen TV ili kuweza kufahamu ni vipi. Karibu sana Samalen TV, na kama ndio mwanzo umeiona chaneli hii, ningekushauri kuweza kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kila tunavyokuwa tukiweka taarifa mpya uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Cha kwanza, hakikisha una application inaitwa Canva, ambayo application hii link nimekuweka kwenye description, lakini pia ukiingia kwenye Google Apple Store au Play Store una uwezo wa kuipata application hii. Ni bure kabisa, hailipiwi chochote. So moja kwa moja hakikisha sehemu utakuwa inatumia Canva, lakini hii browser yako utakuwa una search hizo icon au hizo nembo au logo za timu mbalimbali au za kitu ambacho unakitafuta. So ukiwa unatafuta hizo icon, logo, images na vitu vyote kama hizo element zote utakuwa ukizipata pale. Baada ya hapo click, una add hapo and then unakuja kuiweka hapo. Hakisha umeiondoa background au tafuta ambayo haina background, kwa sababu itakuwa rahisi au itakuwa inafanya muonekano mzuri sana kwenye picha ama image ambayo unakwenda kutengeneza. Sasa ni kuache uweze kuiangalia video hii kwa makini, ili sehemu ambayo utakuwa hujaelewa nadhani utaomba ufafanuzi, nami nipo hapa kukusaidia yote. Acha tu comment yako hapo chini nami nitaweza kukusaidia. Hii remove background ni kuondoa background ya picha yoyote, kama unavyoona inaitwa remove.bg. So ikifunguka tu una click image yako, unaiweka hapo, unaiupload and then inaondoa background. Ni rahisi kabisa, haikosti chochote wala haihitaji chochote. So namna hiyo, click unakuja tu hapo, unaichukua, unai-add and then ukisha-add ikaja hapo sehemu yako ya workshop yako, unakuja unaiselect vizuri, unai-size and then unaanza kuchange. Hiyo ni template, hiyo ambayo iko nyuma yake ni template. Hiyo ambayo ndo unaanza kuchange kila kitu ni template ambayo imeshatengenezwa. So kazi yako tu ni kubadilisha vile vitu ambavyo vinaonekana. Kuna Adobe, kuna hii Canvas na kuna platforms nyingine nyingi ambazo zinafanya issue ya namna hii. Sasa tuendelee kuangalia video na then kama kuna sehemu hilo sehemu yote nipo hapa kukusaidia. Acha comment hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia kumbuka kushare video hii kwa ndugu jamaa na rafiki. Usikose, angalia video hii kwa makini, kwa sababu dakika ya 6 ni muhimu zaidi.
kwa namna moja ama nyingine. Sasa ukiwa na Canva Pro ndio utakuwa unaenjoy zaidi. Kupata Canva Pro kwa shilingi 3,000 kwa mwezi mmoja, hakikisha tu unawasiliana nasi kupitia namba zilizopo chini kwenye sehemu ya description. Asante kwa kuitazama video hii, karibu tena Samalen TV.